as a nation has failed. Sasa nataka tukubaliane marafiki zangu. Mambo tumefanya hapa Kisii, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI, tumeweka pesa nyingi kwa mambo mengi. Lakini kuna kazi pending. Na hiyo kazi pending ni kazi ya kutafutia ajira mamilioni ya vijana. Hawa vijana wengi walio hapa wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Na ni kazi ya serikali kuhakikisha ya kwamba kuna mpango, kuna sera, kuna agenda ambayo itatengeneza nafasi ya kazi ama biashara kwa vijana. Nini mnanisikia? Na ndio mimi nasimama hapa leo kuambia nataka tukubaliane. Sawa sawa. Si tumejenga reli? Si tumejenga mabarabara? Si tumeunganisha stima? Si hata TTI tumejenga? Sasa mimi nataka niwaambie tunataka kuunda serikali ambayo ita prioritize nafasi ya kazi kwa vijana kwanza, ambayo itaweka priority biashara ya mtu mdogo aweze kuwa na mahali ya kupata pesa ya serikali, asisumbuliwe na Shylock na asiangaishwe na fuliza. Ninyi mnanielewa? Si mnajua kuna watu milioni 14 wako kwa CRB, na hawa watu milioni 14 90% ni vijana wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu hawana kazi, na wakijaribu kukopa pesa kwa fuliza ili wafanye biashara, hiyo wanawekwa kwa CRB. Na ndio mimi nataka niseme, kunajua kuna wangwana wametuzoea vibaya, ati wanatuambia ati agenda ya Kenya priority ni kubadilisha katiba, iongezwe mamlaka ya viongozi, iongezwe vyeo ya viongozi, wakawane mamlaka. Sisi tunawaambia my friend, safari hii mtajua hamjui, kwa sababu tunasema this time round lazima tuanze na watu jobless kama priority. Lazima tuanze na mtu mwenye biashara ndogo pale chini, tuweke mpango na pesa ambayo itahakikisha ya kwamba wako na opportunity to grow their enterprises, to grow their hustles and to grow their business. Nini mnanielewa? Na tulikuwa tumepanga mambo hiyo yote tukaweka kwa Big Four, lakini kuna majamaa walituambia Big Four is not a priority, ati kubadilisha katiba na BBI na rege ati ndio priority. Lakini walikuja kugundua hawajui, kwa sababu rege ilisimama na BBI ikakwama, because it was a deceitful project. You cannot replace issues of ordinary people, issues of employment of ordinary citizens, issues of making sure that everybody can do business in Kenya. You cannot replace with the interest of the mighty and the great and the famous. Kenya belongs to all of us. Nyenye mnanisikia jameni? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kisii, nimekuja hapa kwenu kwa unyenyekevu, na mimi nataka niwaulize, tuungane, tutengeneze jeshi moja, tutengeneze mahali pamoja tunaweza kuungana bila ya kugawanywa kwa mambo ya ukabila na dini na sehemu mtu anatoka. We want to be united so that we can face our challenges together. Na walisambaratisha chama ya Jubilee ati ndio tukose mpango, lakini watajua hawajui, kwa sababu walisambaratisha chama ya Jubilee
tumeunda chama ya UDA na tunasema kazi ni kazi. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisii, mnataka tugawanyike kwa vyama ya kikabila? Si tuungane mahali pamoja ndio tuweze kupigana na yale changamoto tuko nazo. Kwa hivyo tunaungana pamoja kwa UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi. Namba ya pili. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba priority number one katika agenda ya serikali ya mwaka ujao ni the jobless young people of our nation. That should be our priority number one. Priority number two ni hawa watu wote wanaofanya biashara, wanakopa pesa Fuliza, wanakopa pesa kwa Shylock, tuwatafutie hazina maalum ambayo watalipa interest ya chini ili tuweze kukuza biashara zao. Priority number three ni kuhakikisha ya kwamba kila mkulima, ili tuweze kuzalisha chakula na tupunguze gharama ya maisha, tusaidie wakulima na mbegu na mbolea na soko ya sawasawa, ndio tuweze kujenga Kenya yenye inaweza kujilisha. Priority number 4 na 5 tutaweka kwa AOB. Hawa watu wa kubadilisha katiba, wale wa vyeo, wale wa mamlaka, tutaweka mambo yao kwa AOB. Wacha tuweke mambo ya wananchi kwanza katika agenda ya taifa letu la Kenya. Tunakubaliana wangwana? Tunakubaliana? Sasa, unajua sasa hawa majamaa wanasema ati hii mambo deputy president anasema haiwezekani. Mimi nataka munisikize vizuri. Sawa sawa. Mimi nataka munisikize. Mimi I am the deputy president of the Republic of Kenya now. Hii mnanielewa? And I am not a fool, my friends. Na mimi si mlevi. Na mimi si wazimu. I know what I am saying. Si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru mpaka tukajenga reli? Si tumejenga mabarabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu karibu milioni 8? Sasa mnaniambia ati ile nimesema ati tutapanga ili hawa vijana wapate kazi na ili wale wafanyabiashara wadogo wapate pesa ya serikali ya kuendesha biashara yao, ati hiyo ni ngumu kuliko kujenga reli? Ah, watu waache mchezo bwana. Waache mchezo. Hapana. Hapana. Hii dunia hii, we must change. When I told them we are going to change the conversation, they thought it was a joke. Now the conversation in Kenya has changed. Mimi nauliza nyinyi. Nauliza nyinyi. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza. Ndio mwenye hana kazi apate kazi. Ndio ule biashara yake ni ndogo tuipatie, wapatie pesa ikue. Ndio wakulima wapate mbegu na mbolea na soko. That is where we are going to start, my friends. That is going to be our priority. And that is going to be the future. Watu wa Kisii, tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Wadosi wengine wananiambia hapa hata bei ya mafuta imepanda. Na bado wanatuambia ati ni rege. Tunakubaliana ndugu zangu? Tuko pamoja. Tutaunda hiyo serikali ya mahasla mwaka ujao. Muko tayari? Alafu hawa jamaa wanajaribu kusema ati mimi ninachochea watu wadogo. Mimi nataka niwaulize, my friends. Mimi nikiwaambia wacheni kubadilisha katiba kugawana vyeo kwanza. Ngoja kwanza tutafutie hawa jobless kazi. Hiyo ni kuchochea mtu? Ah, bana, bana. Hao watu wametuzoea vibaya. No. This time round mambo yao ama mnasemaje watu wa Kisii? Tuko pamoja? Tutashirikiana?
Bas, niko na mungwana hapa anaitwa Osoro. Munajua huyu mungwana? Osoro, sema jambo. Asante. Abantu ba Mwembe Buyamore. Buyamore naende. Tukwani yangu ngonya motoroche. Mwanje tu mungwana huyu. Mwanje te eriye. Omanye taba antu ba kwani da mangana mange gura iye taundiye ya Busongo. Abande bate banga ntoko tacha Busongo ga. Abande bate nge bako beka abantu bale te iboko. Mbamanye te babo soro mbale ga. Toko bara mabi baka bamanye nga aye ze ya mangana ambu yari. Mbura mumu anje te kabisa. Ase omogusiata ke ireko swani ga. Arima ate roche gen tonke yo. Ebi nte ebi ya era. No, nyembono na haro sile, na haro nechi asile mojire kankwa berarilo mungwano kose na haro tekele gaba ando bari wala satikika. Ama ando bari wala kona kubate yembe kano bosa lioka lioka nebi tenda wiri mba koma konya. Emota ete UDA kose ODM. UDA kose ODM. Onye totakete tuwezi UDA. Ninawaomba nyinyi wote. Kesho, kwanzia kesho, IBC nafanya registration ya voters. Tuamke asubuhi tuende tuchukue kadi ya kupiga kura. Nyinyi musijali maneno ya kuchunga kura. Unajua nasikia wengi hapa mnasema oh kura itakuwa namna hii namna hii. Kazi ya kuchunga kura tuachie sisi. Sisi ndio tunajua. Wewe utaamka asubuhi kwenda kadi yako na upige kura. Omawo ntigera mbanga ba mura ulio koreto mchinga aye gwe binyerere. Ikina bageta kairego mbuya mono. Niko hapa na mzungu. Anaitwa Zahir. Aya, aya. Arambe. Arambe. Yurie. Ebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Asante sana. Leo, sio siku yangu. Leo mimi nimefika hapa. Mnajua nimekuwa nikizunguka hii siku ya leo tukipanga hii maneno. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka kukuhakikishia constituency yetu ya Nyaribari chache tuko nyuma yako, tutasimama na wewe na mimi ninataka umuoneshe Naibu wa Rais mjumbe wa mwaka ujao ni nani? Hebu tuone mjumbe wa next year. Mjumbe. Thank you very much Your Excellency. Karibu sana Nyaribari chache. God bless you. Thank you very much Sahir. Niko na jamaa mwingine hapa anaitwa Apoko. Aya we panda hapo na tumbo yako hiyo. We wacha maneno. Hii kilo mingi na uchunge gari yangu utaumiza gari yangu. Pandisha yeye hapo juu. Aya ya ya. Aya. Abagusimbi ya mole. Nguanja mole toko wanyomo muroyo. Angege ento nadeta. Mwanjile Naibu wa Rais wamekubali ya kwamba mimi na Shahiri tutashikana mkono na tutadeliver ikiti ya Nyaribari chache. Abangi nanguanja mwane mama wanyeri lwege ntoke sini ni vile Naibu wa Rais umefanya constituency ingine na sisi tunataka ukuje Nyaribari chache usaidie wakina mama hapa na vijana. Asante sana Apoko. Niko hapa na mheshimiwa Robi. Wewe Robi panda hapo. Huyu ni mbunge wa kutoka kule Kuria. Panda hapo Kuria. Okisiwa kwetu amjambo. Hebu nione mikono ya UDA. UDA. Kazi ni kazi. Tusonge mbele, tuhakikishe kuwa hasala wetu ameingia State House ndiye atasaidia wale mama mboga, boda boda, ile tunasema bottom up, si ndio? Mambo ya kitandawili tuachane nayo. Kitandawili alipewa kura akaenda akauza kura zenu State House kwa Jubilee, si mnajua? Kwa hivyo mambo ya tinga imekwisha, sasa ni hasala. Asanteni sana mbarikiwe. Niko na jamaa hapa anaitwa Nyambane. We Nyambane panda hapo. Panda. Aba muramoro. Aba ngina moro.
Oyo no kengo nyambane. Moroche bode rierari. Erino kengo nyambano mo senator 2022. Moraba kusina bangaini. Moroche asetorochi. Morena hustler nation. Ingote barambe mote ba UDA arambe. Arambe. Mbiyamono nyasaba seseni. Asante sana, tuko na mama hapa, panda hapo mama. Na useme jina yako unaitwa nani? Mbiyamono sana, yo minto Dr. William Ruto wochaiga. Oyo mfontina ngaro mongnereso. Omongnereso nero yo mongina wechinta kana. Awangina wa minto mbiyamono so wocha so karibisa mi Dr. William Ruto. Mbiyamono sana. Niko hapa na Omingo Magara. Kisimpo! Kisimpo! Your Excellency Deputy President, who is going to be our fifth president, ninataka muonyeshe mzee kwamba muko na yeye katika UDA. Onyesha kwa mkono! Number two, akiwa president, na mimi nitakataka nisimamia hii Kisii County na UDA as your governor. The basic thing naangalia your excellency, hapa Kisii mambo ya maji inasumbua watu. Vibuyu imejaa kwa street na ni aibu na mvua inaisha kila siku. I will fix Kisii with the leadership of my president, Omingo Magara. Aya, niko hapa na mheshimiwa Shadrack Mose, mbunge wa kutoka kule Nyamira. Abando baito bagusimbuye more. Tiango ndarere na mbuye more kabisa mbuye mono mbuye mono. Your Excellency the Deputy President, leo umefika nyumbani. Abando bami ndo mwarori wa mumuroyo. Naisa ine. Naisa ine kabisa. Ngote wanga UDA, munasema kazi nika? UDA! UDA! Mwaneko romu ndo oko inyora hasola asipuna inwe. Bas 2022, toaki kiseji kura Johnson P. Tumeweka kwa UDA, kwa hasola mkubwa. Asanteni sana. Aya, niko hapa na Joash Nyamoko, mbunge wa kutoka Nyamira. Pigeni makofi. Harambe. Toa keli yogi mpaka na emba libakane sune kabaiwe. Harambe. Harambe. Ruto hoye. Ruto hoye. Abami nto ntole nege sieke nene sana kia gero monto lega igalero no monto nyoleta bante bons pia bake neme pango tobuate eme pango ego konya bante bons pibali wako kolega sieke mwanzela ni ama ganayo mwanzela ni ama ganayo UDA. Asanteni, Mungu awabariki. Aya. Aya, wewe boss, panda hapo useme kitu. Na upunguze kilo. Arambe! Arambe! UDA! UDA! Abantu bami ntombi yamore. Ntaete batebinga. Ekiombe ketore kia UDA, nekiombe kia ngebwa atimitina, ngebwa atikabira. Igongo basaba basaye bosi pimareigaiga. Toche tokore ngasi no mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Marenga bachire tokore ngasi na William Ruto. Mbiamono nyasawa seseni. Aya, niko hapa na Deputy Governor wetu wa Kisii County. Abantu wa Mwembe mbiyamore na ande mwobanjite kubwa Ruto na ando to okranero buhaso
biamona sana tumo injule na neto manyanga 2022 ne neto wakire kura na inche mungi njule biamona sana. Bas, nafikiri tutawachia hapo leo. Mimi nataka niseme nimefurahi sana. Lakini kabla sijaondoka, wewe Zahiri na wewe watu ya hapa, unajua tumezuia zuia biashara ya mama mboga hapa. Na watu ya bodaboda wamekwama kwama. So wewe Zahiri, mimi nakuachia 1200 usota utawa mama mboga na hao watu wengine hapo upange pange mambo yao. Kwa sababu biashara yao imesimama. Tuko pamoja watu wa Omogosi. Tuko pamoja. Hebu nione kura ya UDA, kura ya UDA, kura ya UDA. Asanteni sana. Nawatakia baraka ya Mungu. Nyasae abaseseni. Asante sana. God bless you. Thank you my friends.